Na kwenye makala yetu ya siku, magonjwa kadhaa hatari yameonekana kuambukizwa na mbu, ukiwemo ugonjwa wa homa ya njano. Mara nyingine watu hufananisha ugonjwa huu wa malaria na homa ya dengue, kwa wengine dengue, kutokana na kwamba dalili zake zinafanana. Hii leo katika Siha na Maumbile, Dr. Abdissamad Dimbil anatoa ufafanuzi wa kina kuhusu yellow fever, dalili zake na vipi mtu anaweza kujikinga. Siha na Maumbile, ikileto kwako na Equity Afya. Mataifa ya Afrika Mashariki, Kenya ikiwemo, yako katika hatari ya kuripoti visa vya ugonjwa yellow fever, ugonjwa unaosambazwa na mbu. Inaletwa na mosquito yenye inaitwa Aedes mosquito. Na hiyo mosquito sasa ikishaumwa mtu, kama inabeba hiyo kirusi katika mwili yake, itapitisha kwa huyo binadamu. Sasa huyo binadamu, kuna wengine wetu tutakuwa hatuna hiyo dalili, wengine wetu tutapata hiyo dalili. Sasa tukishapata hiyo dalili, wengine wetu tena watapata madalili mabaya, na wengine watapata dalili ile kumwa tu na mwili, mchoto wa mwili, na kawaida itaisha. Na kama malaria ambayo haichagui umri wala jinsia, mtu yoyote anaweza kupata yellow fever. Tuseme uende Kisumu, tuseme uende Mombasa, na kuna female anopheles mosquito na haona net, si utaumwa? Na ukiumwa itakupata. Ni hivyo sasa yellow fever pia. Ukienda mahali kuna hiyo Aedes mosquito na hakuna protection kama vile nasema sasa yellow fever vaccine, ama tuseme hakuna net, utapata hiyo ugonjwa. Kutokana na kwamba madhara yake ni hatari mno kwa afya binadamu, Wizara ya Afya humu nchini inahimiza watu kupata chanjo ya ugonjwa huu ili kudhibiti maambukizi yake. Tunataidi sana tuwapatie kila mtu mwenye anasafiri hiyo chanjo. Ndio maana unasikia mtu akienda Tanzania, mtu akienda Uganda, mtu akisafiri nchi lazima apate yellow fever. Juu ni ugonjwa yenye inapatikana sana Eastern and Central Africa. Hii pia ni kutokana na kwamba hadi sasa hakuna tiba ya moja kwa moja ya ugonjwa huu, matabibu wakilenga kutibu dalili zake tu. Sasa ni sisi tunafanya ni ile dalili yenye inatokea kwa mwili yako ndio tunatibu. Kama ni joto ya mwili, tunakupatia kitu ya kuvunja hiyo joto. Kama ni kuumwa na mwili, tunakupatia kitu yenye itapunguza uchungu. Kama ni damu inatoka katika mwilini, tutakupea hiyo damu, tutakuongezea damu. Ndio maana yake sasa ndio tunasema ile kitu muhimu sana ni mtu akisafiri mahali yenye anajua yellow fever yupatikana, achukue hiyo chanjo yake. Dalili ambazo endapo hazitashughulikiwa mapema na vyema, huenda zikasababisha madhara mengi mwilini. Sasa utapoteza damu katika matumbo, utapoteza damu kama unatapika, na pia itakupatia hiyo sasa ukosefu wa damu. Kawaida nyingine pia ni hiyo joto ya mwili yenyewe inaweza kuwa shida. Ikikaa sana hiyo joto ya mwili inaweza kuletea shida kwa muda mrefu. Viungo kama vile figo vikiwa katika hatari ya kuharibiwa na ugonjwa huu wenye viwango tofauti. Na sasa madhara yake long term inaweza kuwa inaleta liver injury. Inaweza injure liver mtu, inaweza injure kidney yake. So ni muhimu sana itibiwe kabla ifike hiyo mahali, na mtu aende hospitali yenye wanaweza angalia kidney functions, kidney zake zinafanya kazi aje, liver yake iko aje, wa monitor liver function tests na liver enzymes, ndio ajue kiwango cha injury yenye imefika hiyo mahali ni kiwango gani, na vipi tunaweza prevent long term injury ama hiyo shida ikue kwa muda mrefu. Na inaweza leta kifo mtu akipata hiyo stage ya intoxication, hiyo stage ya tatu, na asipotibiwa vizuri na asipochungwa mwili yake angalio ifuatiliwe, mtu anaweza kufa. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.